Yo, mambo vipi watu wangu wa nguvu, mkiniona kwenye hii street jua kwamba nimekuja kumtembelea mnyamwezi fulani ambaye ana zandani sana. Nikimtaja zandani basi ninamzungumzia shehe. Mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Siku hizi nasema kama kawa, kama dawa, kama chawa. Rudia hivyo. Kama kawa, kama chawa, kama dawa. Wacho nimesema kama kawa, kama dawa, kama chawa. Kama kawa, kama dawa, kama chawa. Toa kozi babu. Tanyongwa. Toa tena. Mungu anasaidia kila wakati, Mungu anasaidia kila siku. Mungu ni mwema. Tunazidi kupata endorsement kibao. Tunazidi kupokea baraka kutoka kwa masera. Madada wanatukubali, mji inatukubali, hanga inatukubali. Mungu ameshatupenda babu. Ukituchukia hatuogopi, kwa maana Mungu ametupenda, Mungu ananipenda. Na ndo maana kila siku nasema sifa na utukufu zimrudie Mwesia aliye juu mbinguni. Sifa na shukrani zimrudie Mwenyezi Mungu. Zimrudie Mwenyezi Mungu. Tuna maadui wengi kwenye tasnia ya muziki, kwenye tasnia ya siasa. Uko pia tunapigwa vita left right center. Watu watutambui, wengine wanatupiga, hatujua wakosea, lakini ni wivu na roho ya husda. Na kama hatuna Mwenyezi Mungu pande yetu na anatupigania, labda tungekuwa hospitali, makaburini, ama tungekuwa kwa jela. Lakini kila wakati vita zinapoinuka, anaweka ukuta na mkono wake iko na sisi. Tuambia mwana endelea, kwa sababu ni wewe ndio tunatambua, na mkono wako sala tembea nikivimba kama kiboko na vimba. Maana na Mwenyezi Mungu. Maana niko na mkono wa Mwenyezi Mungu. Napenda sana maana yake unamtambua Mwenyezi Mungu ambaye anazidi kutoweka mjini kila wakati. Na zaidi ya yote anasema kwamba ukimwona Mwenyezi Mungu jua kwamba mambo yananyooka. Mambo yananyooka. Umeweza kutaja endorsement ambazo umeweza kupata kibao. Bwana, kati ya endorsement ambazo umeweza kuzipata ni zipi? Maana yake kuna wengi wanasema kwamba Cassypool ana endorsement. Niko na betting company ambayo inakuja kubwa sana. Wananipa mahela ambazo sitakosa kuhesabu. Itabidi nilete mashini kwa sababu mkono unachoka. Inabidi na leta mashini, mkono haiwezi. Niko na medical supplies ambao wanauza vitu za hospitali, pia wanasign na mimi endorsement. Niko na credit company ambao wanapiga magoti kama 7. Mimi ndo nalala nikifikiria nichukue huyo niwache nani. Nimezidi kufikiria, nimwambia wanipe siku 7 niende niongee na Mwenyezi Mungu anielekeze kwa mtu ambaye anafaa. Kila wakati mimi kabla sijafanya shughuli na wewe, kaa ukijua kwamba lazima niombe Mwenyezi Mungu. Hata kabla sijafanya interview na wewe, lazima Mungu anielekeze, niambie shekhe fanya na huyo jamaa. Na Mungu akiniambia kata usifanye naye, sifanyi, kwa sababu vita sio za kimwili, vita ni za kiroho. Bwana, zandani baba. Bwana, tukizungumzia zandani, hivi leo tumemuona mshikaji fulani ambaye anajulikana kama Chira amekamatwa na Azziad alimkamata akamtia ndani, leo wamekuwa kotini. Je, unahisi kwamba ni vizuri kufanyia mwingine hivi ama inakuwa? Wote naweza kusema kwamba mkuki mzuri kwa nguruwe, lakini kwa binadamu haifai. Anaweza kuwa na madhaifu na mapungufu yake kama Chira. Ni mtoto mdogo ambao pia ni mdogo kimiaka. Anaweza kuwa aliona simu akakuwa excited, akaongea mambo ambayo alitamuka na ikamfanya mwili yake ikakuwa uchungu. Kulala kwa cells 4 sio mchezo. Mimi kama na hekima na busara ningemuomba dada yetu yule mdogo amsamehe. Na ningeomba Chira vile alimtusi dada yetu aende live on air aseme kwamba nilikosea kwa kumtusi mtoto wa kike yao na regret mambo ambayo nilifanya, na kwa vile nilikuja live pia nimerudi live kumuomba msamaha na kumuomba dada yangu toa kesi kotini tumalize nje. Akishafanya hivyo awachane nayo. Wakenya ni wale tu. Ni wale tu. Wakenya ni wale watu ambao wakifanyika kitu, wakiona na wameona umekubali na umenyenyekea, wanakusapoti. Na kama dada yetu ataendelesha vita, basi pia Wakenya ni wale. Lakini kwa sasa hivi huwezi kuambia Azziad kamsamehe dogo na dogo kamtusi kwenye interneti. So mimi na busara na hekima ninaomba ndugu ule mdogo anaitwa Chira, nenda live kwa TikTok kwenye ule mtusi, mwambie naomba msamaha na ninaomba kwa heshima na taadhima ondoa kesi kotini, tuishi kwa amani na tuishi kwa upendo. Hizi issue hazifai zidiskasiwe. Hata yeye namwambia asidiscuss hizo issue na explain kwa kamera kama iko before
court, kwa sababu tena hiyo ni mambo atanyang'anywa cash bail, atawekwa ndani. Na mwelimisha kama mtoto mdogo mwenye ni kama kijana mdogo kama mtoto wangu ya kwamba go live and apologize. Alafu hizi shughuli most of the time you don't talk about personal issues, especially ugonjwa wa mtu, especially kuhusu maneno za ndani za kulala. Unapatia point? Sisi tunapiga za ndani na siku zote tutapiga za ndani, na tulisema kama watu wanajihisi ni wanaume waende kotini, kwa sababu tutakwambia kitu nye tunajua. Tumekwambia na heshima na taadhima. Hatuwezi tusi mke wako, hatuwezi tusi mtoto wako, hatuwezi kutusi vitu zako nye hazifai, kwa sababu maisha lazima iendelee nje ya tasnia ya nini, ya muziki na kisiasa na usanii. Sio? Bwana, kuna mshikaji fulani ambaye anajulikana kama Andrew Kibe alipo address hii issue ya Brand Chira alisema kwamba kwenye mtandao ukitusiwa tukanana pia baki. Andrew Kibe sio mtu anafaa kuongea, ni muoga, kaepa, kaenda wapi? Ulaya. Number one ni coward. Anatusiana kama ako kwa kiti pahali penye ameweka kofia juu ya kichwa yake, anatusiana na ana mwelekeo, na tunajua ya kwamba if you are a man enough, ongezi upuzi kama umesimama hapa. Unapatia point? Ongezi upuzi kama umesimama hapa. Ukiongezi ujinga kama uko huko nje, zinaleta ujinga tofauti, kwa sababu watu wanajua wewe ni coward. Kama wewe ni mwanaume ongea, sisi tunaongeanga hapa kila siku. Mbona watu hawajakuja kutusumbua? Kwa sababu gani? Tunajua, tunaheshimu manyumba za watu. Wewe uweze kuongea miaka yako ni 62. Umwachana na Gachagua na miaka kidogo, na hata Gachagua by the way, mimi nakwambia kuhusu Andrew Kibe, hizi za ndani sheka ujui. Andrew Kibe alikuwa board member Kilimani Primary kama governor Mutua, ako nursery ananyonya maziwa. Huyu Andrew Kibe. So at your age you cannot be saying mafaka wewe nani babu? Unaongea vitu gani hizo? Wewe mtu mzima, kwa heshima. Kuna lugha ambazo usitumie ukitusiana na miaka yako uko 62 years na unakaa kwa nyumba Ulaya unaosha maiti. Tunakujua na tutaki kusema, tunakuacha tu. Kama you are a man enough, come and abuse people when you are here. Wewe ni coward. Na ule jamaa mwingine mshikaji mwenye anapostingi watu, babu mimi ninakuangalia street kuanzia asubuhi mpaka jioni, enda hivi rudi hivi. Kama una beef njoo tuzinguane kimkono, tuzinguane kwa maneno, tuzinguane kikoti. Tuna uwezo babu. Mimi chawa rais shekhe kadabu babu. Mimi chawa nani? Chawa rais. So Andrew Kibe sio mtu unamleta hapa. Andrew Kibe nafaa kuwe anaongea na watu ambao ni rika yake. Na watu ambao ni rika yake, kuna mzee mmoja anaitwa Wachira ambao alisoma na Andrew Kibe class 3, Wachira ako 64 saa hii. Huyo ndo rika yake ambaye anafaa kuongea na yeye, lakini hafai kuongea na watoto wenye ni wadogo kwake. So ndugu yangu, tukiongea vitu ambazo ni za maana. Sonko akikuwa nursery, Andrew Kibe anakuwa anafanya form 4. Mike Move Sonko. Za ndani sheke. Anafanya form 4 ndo aingie form 5 na form 6. Unapatia point? Na alianguka kufanya form 5 na form 6. Hizi za nani sheke? Mbona unashtuka unaogopa? Kizungu yule mwana anaroroa. Anaroroa kwa nini? Si mtoto mpumbavu tu amelelewa hapa hivi kimaziwa ndugu yangu. Jamaa akakuwa pasta, akashindikana. Akamaliza kuwa pasta, akaenda akakuwa nini? Mwanasiasa, akasimama, akaanguka. Sheke. Kamaliza akakuwa radio presenter, akafeli. Sasa hii kazi nyanafaa ndo imemsaidia sana ni kuosha maiti. Hiyo ndo kazi anafaa kuwa nayo. But usikuwe muoga, kaa Kenya. Tukutambue sheke. Kuna swali lingine sheke? Labda nyota yake haipo Kenya. Yote 5-9 ni ya kwamba yule ni babu, hatusimuongee. Andrew Kibe akipata leo msichana, aende naye kwa nyumba, haezi ambia msichana kwamba please baby turn. Anamwambia badilika kama nikulaani. Andrew Kibe anakulaani wewe sheke. Akikuweka laana unaanza kuokota makaratasi. Ni mzee 64. Kazi nzito. Tukiachia mbali na Andrew Kibe, hapa nchini Kenya kuna mshikaji fulani anajulikana kama Bahati, alitoka hivi karibuni akasema kwamba muziki wa Kenya umeisha. Wewe ni kati ya watu ambao wamekuja kuinyosha industry, na umesema kwamba una wasanii wako ambao wanakuja kwa mpigo tena sana. Je, unahisi kwamba muziki wa Kenya ni kweli haupo? Nilisema sitamuongelea Bahati kwa sababu niliongea Bahati mwisho na nikamaliza. Sitamuongeleshia kuhusu kwa sababu gani? Tumeshasema yake, tumemaliza. Kuongea kuhusu Bahati itakuwa tunaongea sana too much, tunampa mileage.
wacha amue kuishi maisha yake. Akiamua kuishi maisha ambao ile nilikwambia Bahati alikuwa anajaza stadium. Tangu atoke kwa Mwenyezi Mungu ajaze stadium. So atafute Mwenyezi Mungu mwenye alimweka kwa game ndo amrudishe kwa game. Hatuwezi muongelea Bahati sasa ameisha, wacha akae kwa nyumba. Tunaongea watu ambao ni wa maana. Lakini yote 5-9 ni ya kwamba muziki Kenya kweli imeanguka, imeisha. Na umesema tunataka kumaliza Wasafi, tunaimalizaje kama imeisha? Na wale ambao walitangulia, wale ambao wanakuja Felana, J-Soul, Bamdogo, Friday, wote kuna wazito wenye sahi tunaongea kwa wazito ma DJ. Kuna DJ Labs, kuna DJ Double Trouble, wao ndo wazito wenye run industry. Wao ndo tunasema tuwakuze shekhe. Lakini wale watu wengine waende na hiyo season wakiendanga. Unapata hiyo point? So Wasafi imeshaisha. Hata I don't need to fight Wasafi. I am not interested. Na sihitaji kufight Wasafi kwa sababu pia Wasafi imeisha shekhe. Wasafi imeisha. Kulikuwa na interview na DNA akasema kwamba ukitaka kumaliza Wasafi labda mwanzo umalize wasanii wa Kenya wafe kabisa, uingie kule TZ umalize upcoming wote umalize ndio uwe Wasafi. Sasa DNA anaongea kwa nini naye amefeli pia? DNA kafeli shekhe. DNA kafeli. DNA kwa anaangusha mawe baada ya mawe na kwa anaangusha vitu kama za Wasafi. So usiambie DNA kasema. DNA mwenyewe namtafuta ni mtusi, nimwambie dogo na feli. Kwa sababu ulikuwa unaangusha mawe baada ya mawe, umeanza kufuatana na Ravigo, umekuwa mpumbavu, umeanza kukaa kwa comfort zone. Kuja ufanye muziki kwa sababu wewe ndio unaanza kufanya muziki na itoke. So uweze kukuja kuongelea kuhusu maneno ya DNA. Uwezi kuongea maneno ya DNA, uwezi kuongea maneno ya watu wote 24/7, unaongea kuhusu Wasafi na babu, Wasafi ilifeli. Imeshakwisha. Wasafi imefeli na ilienda na watu wenye walifelisha Wasafi babu. Hapa Kenya kulifelisha Wasafi, kuna watu waliingisha kwa game. Uliza mtu yote atakwambia. Na wote sasa wameisha, wanabeba paper bag na wanabeba sweta kwa mkono. Tunawajua. Wasafi imeisha na tumemaliza. Vancouver juzi alijaza watu wangapi yule Pumbu? Kajaza watu wangapi? Kaoga. Wasafi walikuja watu 22. Nakumbuka pale weka Babu Tale, weka huu Mwarabu mpumbavu kutoka Kigoma anaitwaje? Not Kigoma huyo, kutoka wapi huyo? Huu Mwarabu huyu mwenye anatembeanga na Diamond huyo. Huyu manager wa Diamond anaitwaje wewe? Vipi Wisdom? Sema Babu Tale kuna Baba Levo. Kuna Tale, kuna manager Mwarabu hivi anaitwa Salam K. Ukiongeza Salam K, madancers wake 6, weka watu 10, toa kwa 22 alibaki na watu wangapi? Na bado kuna waiter na waitress. Jamaa kaisha, dogo ameisha. Na yule Mkongolisi anaitwa Diamond ameisha. Kazi ipo. Tuachie. Sikiza mimi nakwambia. Wasanii ambao wako sahi Tanzania ambao ni wa Tanzania by kukua. Wao ni wa Tanzania. Baraka the Prince, jamaa anaitwa Mario, Jux. Hao ni wasanii ambao ni wa Tanzania kiasili. Diamond ni Mkongolisi ambao walikuja kuishi Tanzania, ambao mbegu yake tunajua babu yake, tunamjua ni nani, hatuwezi kusema. Kofi na nyanya Diamond ni watu kitu kimoja. Sasa usiniambie kuhusu ati muziki ya Tanzania inatawala. Si ila hali tunajua Diamond ni Mkongolisi. Views zake zinatoka. Anko yake mmoja tunamjua anaishi hapa, alitoka huko alikimbia kwa sababu ya vita, anaitwa Putulu. Ako hapa. Anaishi za ndani hizo babu. Hakuna kitu ambao atamsifia. Yule ni Mkongolisi. Mkongo. Tunamjua babu. Kazi nzito bwana. Delete ni ngoma ya Ringtone ambayo ilitolewa kwenye mtandao, ukasema kwamba Cassypool mwenyewe ndiye alifanya maangamizi. Ikarudishwa tena. Inagonga vipi? Delete nilisema ni wimbo ambao Ringtone kaiba. Na kaibia yule dogo. Wewe umesikia sauti ya Ringtone pale? Wewe umesikia sauti ya Ringtone? Video naona Kibe. Una masikio? Ringtone amecheza tu wimbo. Hiyo wimbo si ya Ringtone. Tunajua sisi wote. Za ndani zinasema Ringtone kaenda kapata wimbo wa mtu, akaenda kavaa longi kutoka Islia akacheza ndani. Tunazijua. Uongo bwana. Wewe unajua sauti ya Ringtone? Nenda kafanya research. Nenda kasikia muziki mzito. Yote muulize. Yeye alienda dogo ameishiwa na Maseke, niliwaambia anaishi Wanyii, mkasema Cassypool anatuonea vibaya, Ringtone anaishi ako Wanyii, kafukuzwa nyumba yake Karen. Ni jumi stories za ndani tu. Alisema ni kipindi. Babu, ako Wanyii. Juzi nilipigiwa simu dogo ameenda kununua kamba, nikamwambia fuata dogo paka kwa nyumba, akamaliza dakika 5 akaenda kafunga kamba kuanikia manguo, nikasema Mungu amesaidia. Yule alikuwa anaenda kujitoa kitanzi.
Dogo ana masaibu, baada ya masaibu anaumia. Mhost tu. Ni mhost ya nini? Mimi ndo mtu ajinyongee kwangu shekhe. Haba mimi na watoto babu na mke, mimi siishi kama kunguru kama Ringtone shekhe. Tofauti na mimi na Ringtone. Jiulize, Ringtone mbona anaishi ana familia, ana bibi, ana watoto. Kwa mama Gidendi anaishi pale. Alikuwa anaosha nguo, nikamwambia nipigieni picha, nikapigiwa, nikaona nywele imekalkiti, nikajua Ringtone. Haikumaliza wiki mbili nimefukuzwa, mimi yatima. Yatima miaka 53. Mimi yatima. Nimefukuzwa kwa nyumba yangu. Karen, nimetolewa. Tunakujua umefukuzwa, unaishi kwa mama wa Gidendi nini wanyi. Jamani, mniokolee. Sasa unaokolewa nini? Ulikuwa unamchapa lakini. Bwana mrahisishia kazi babu. Simelipuka mkajua. Kama singemrahisishia kazi mngejua. Kazi nzito mwanangu. Cassypool, najua wewe unapenda sana kupeana za ndani. Malizia kwenye kamera, waambie wasanii kitu bwana, wale ambao umesema kwamba wanakuja. Naweza kumalizia kwa kusema hivi. Wasanii ni wakati wenu wa kufanya kazi na mjitume bila kusita. Jitumeni na roho yenu yote, fanyeni kazi na roho yenu yote na Mungu atawabariki. Na mfanye kazi, muachilie kidude baada kidude, mawe baada mawe. Sio unafanya muziki mmoja unalala. Unaenda ukishafanya ngoma imehit kwa studio, unadanganywa na washikaji wako, wanakuambia ngoma kali, unaenda unatafuta vimimini, unatafuta kondo, unaenda kupigana stick. Ni mbaya. Fanya kazi, tafuta Mwenyezi Mungu. Piga kazi babu, acha kupiga stick, piga kazi babu. Usipige stick. Hata wewe unaenda kupiga stick sasa. Ulipiga stick jana tu. Acha bana. Rango nguvu, nimekuwa nikihang out naye Cassypool ambaye ni kiongozi wa Zandani, na hapa ndani hivi leo tunasema kwamba ukiona moshi jua kwamba kule chini kuna moto. Niko naye na mwanangu nguvu ambaye amekuwa anajulikana kama The Daily Whistle, na hapa tunafanya kweli, au sio? Hadi wakati mwingine, peace.